Mimi birthday yangu leo haki yangu kufanywa hivi. Alafu nataka uongee vipi unajua? Uimbe. Yaani unajiwish mwenyewe au sio bwana? Ajiimbe. Angalia kamera. Cha cha cha. Sauti mbaya ndogo. Sauti bwana. Happy birthday to me. To me baby. Ndio. Happy birthday to me. Hisha niwasha majani. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Ah, usimwangalie tu, angalia kamera. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Eh, tuendelee. Aimba nyimbo ile, nyimbo ile nyimbo mwendo wa mateka nataka twende. Mkono juu mwendo wa mateka. Twende. Wewe twende. Ah, hapo pabaya. Ah, wewe. Mkono juu mwendo wa mateka. Pita huko, pita huko, tayari pita huko. Umeona uso? Twende baba. Mkono juu. Nyimba ipo hapa mikono juu. Ah, wewe. Mkono juu. Mkono juu mwendo wa mateka. Mkono juu. Mkono juu mwendo wa mateka. Mkono juu. Nataka kubia ama. Ah, twende imba. Mkono juu mwendo wa mateka. Mkono juu. Bado atasema baba bwana tena tushamalize subiri sabu nitazame mwenye uso ah bado twende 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 bado bado twende twende huku tufanye pale pana cha Mungu na mbeba twende huko cha Mungu pale na uni.